tukikuja hapa county lazima pia tukubaliane maneno ya county government of Nakuru. Hatuwezi kuanza kupiga kura kwanza watu sisi wale watu tunatoka western, that is Wajaruo, Wakisii na Wajaruo na hii makabila mengine, lazima tuhusishwe kwa maneno ya uchaguzi ya county government of Nakuru mahali tunatoka. Sisi hatuwezi kukubali ati kazi yetu ni kusindikiza kura za wale wengine. Tunapiga kura, unakuta gavana anatoka Central, Lee Kinyanjui. Deputy anatoka Rift Valley, Mukare. Anatoka sijui Kurusoi. Arau ministers karibu wote. Eita mmoja akikuwa Mukare, mwingine anakuwa Mukikuyu. That is masiyo na kila kitu. Hata Lee Kinyanjui alifanya heshima kidogo kwa Wakisii na Wajaruo na watu wengine. Akatupatia ministers hapo. Tuko na mtu anaitwa Nyamwange ni mkubwa sana. Yeye ndio Atoni. Na Lee Kinyanjui alitupatia. Iko CEO anaitwa Momanyi alitupatia. Kwa Wajaruo iko CEO yule mama amepatiwa. Kwa Waruya iko yule anaitwa Sijui Ajuse amepatia. Lakini sasa shida tunafanya sisi hii makabila ndogo atupigangi kura mahali kwa ile watu wanaenda kushinda. Unakuta sisi tunaenda tunapiga ati sasa kwa sababu sisi ni watu ya ODM tunaleta governor ya ODM tunapiga kura zetu sote. Tunawacha wale wetu wengine wanaunda serikali. Ikifika wakati ya kuenda kuunda serikali wanasema kura yenu mlipiga wapi? Kwa hivyo tutakaa chini kama jamii hii ndogo ndogo tukabaliane kura yetu this time tunaenda kupiga kwa yule governor atatuambia anaenda kutupea nini. Kwani hata sisi tunatosha kuwa deputy governor? Hatuwezi kupea deputy governor kwa nini? Si kwa nini hatuwezi kupewa na kura zetu ni mingi? Kwa hivyo sisi hatutaenda kupiga kura vile watu wanafikiria. Lazima tu consult Uhuru Muigai Kenyatta kutoka bande yetu ya Chupiri. I'm also consulting the former prime minister Raila Amolo Odinga, nimwambie akuje aongee na watu yetu, na mimi na consult Matiang'i akuje aongee na watu yetu, so that ndio tuweke kura zetu moja kikapu moja mara tunaenda kusaidika. Tumekubaliana namna hiyo, na hiyo si ukabila. Hiyo ni kusema lazima tukue kwa next government. Si ni hivyo namna hiyo? Alafu hii maneno mengine yote tukikaa chini tutaelewana. Hata hatutaki mtu aseme ati Mukarenjin. Hatutaki mtu aseme ati Munandi, ati mtu aseme Mukisii, ama mtu aseme hapana, tunataka tukue wa Kenya kwa sababu Nakuru Town West iko kila kabila yote.